Marigani on si ni kira na vosio kuigora kwa morokelio yo bolimi asoro sagia rua South Nyanza ayo aracha ke benedit kolia ankyo okwane kero ikiatarira na kurata ase amegiria yo akorekana mo DCC ntenenera acting DCC Felista niko aine kirie buna niko serikali era chikutinya obolendia se chinsemecho na kubolia bananchi wasokya aso bonge ilikonyora amegirio no nyana bo umunyakirwo bwe show iyo kefa onduso oigo aligani abantu bonse asubikirana kefa onduso e chairman ya kisi show tayetengire chinga ke chika cha bene ama tayarisho aya ye show twa chagete mwaka oyo iga ko chakira January twabere to kugamba ko chabu chabu chatu kuyanda na lero iga chitariki kumi iyo likoro kwa litu kulia April show yo ekegusie koro konge ke onjo iyo tu anyari rekobato konyori disipita siya bange abu bale iska alike wanda bako nyara kwa wago tuoro keleria ase show yitrio mwakoyo iyo litu kulia lero tu atuwa liromo genitomo tangani oyo le acting DCC okisi central onyari rekobogo tara kuero le rakabisa ngakia usaramere Itukulia mambi ndo tu arumu county commissioner ujiole uno mwageni ito mwenene na vo igo Friday ndo tu are governor uwacha kutu yulire show ya ito kirasmi Saturday ndo tu arumu mwageni kuruwa KDDA na vo igo Sunday ndo sieke show amu no mwageni kuruwa Kemfri exhibitors wa nyalire kwa wago ucho mwakoyo igo vara wange mono ange sabini na moja inambe nene kabisa kuhetani ya 45 walenga somo wako ulio herete igonko ira chinga kichia bene mbalike mbatevinge esho yu mwako yu igebuate ubo onchore liopo nene ubuwa esho yu mwako ulio nchumwensi tuwego okie asa maro kerelio yu mwako yu 2024 ase esho ground yaitu ya kisi biyama thank you my name is Felista Sindina Ngombao, Acting Deputy County Commissioner Kisii Central. I'm here representing the County Commissioner Kisii County. I want to take this opportunity to welcome all the members of the public to our show. Tumejipanga, nimezunguka, nikaangalia na nikaona tumejipanga vizuri. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote na haswa wanafunzi wetu waweze kuja ili wajionee na waweze kusoma haswa mambo ya kilimo. Kwa hivyo ninataka kukaribisha kila mtu aje ili tuweze kusoma wote kwa pamoja